Kwanza kukaribisha Kiambu pamoja na makamu wako Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Leo mimi niko na furaha. It's an exceptional day for me. And I was wondering why. Ajua jana wakati tulipewa ile makaratasi ya naibu wa rais ya kuwania kiti ya rais. Nikashindo, I was reflecting back ile safari tumetoka kama taifa. Na sana sana sisi katika ile chama ambayo ilikuwa inaitwa Jubilee zamani. Unajua leo nimesikia hii nguo ya red sio ya Jubilee, so roho yangu imetulia kidogo. Nilikuwa nimeshtuka lakini akidiko nimetuelezea, so we have no reason to worry. So nilikuwa nafikiria time 2007 wakati tulichaguana. Kidogo tulikuwa na matatizo Kenya hii. Na tukakaa chini sababu mimi nilikuwa hapo na Uhuru Kenyatta. Tukasema Kenya haitapitia hiyo njia tena. Na the only way to have a peaceful, stable country is to live together, all of us. Tukaanza hiyo safari na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tukaenda tukatafuta huyu makamu wa rais. Tukaungana pamoja. By 2013, matatizo mingi, ICC, mambo mingi, bado tulikuwa pamoja. Tukashinda hiyo serikali. Baada ya kushinda, tukaanza ile kazi ya mwananchi, kazi ya barabara, kazi ya maji, kazi ya technical institute, kazi ya stima. Na tukaendelea, Mungu akatusaidia, tukaendelea mpaka 2017. So 2017 tena, baada ya kushinda, tulikuwa tunafikiria sasa tunaendelea na hiyo story. Halafu sasa shetani, hata hakutumana, akakuja in person. Na shida ikaanza. Tukaanza kusubiriwa. Tukaanza mateso. Tukaanza madharau. And I'm saying this in this county of Kiambu because kuna watu wengine wanatuona sisi watu wa Kiambu ati ni kama sisi tumemsaliti Uhuru Kenyatta. Ukweli wa mambo ni Uhuru Kenyatta ametusaliti. Ukweli wa mambo ni Uhuru Kenyatta aliondoka katika ile barabara tulikuwa tumekubaliana. Ukweli wa mambo ni Rais Uhuru Kenyatta alituacha akaenda kwa wale watu ambao hawajali maisha ya mwananchi wa kawaida. Sisi tuko pale tuliagana. Kwa hivyo mkimwona akipita hapa akisema ametusaliti, mwambie yeye ndiye alitusaliti. Unajua hii vile tumeteswa. I was wondering how have we managed all these years. Sasa vile tumekuja hapa akilikon, nimejua there is only one contest. Na ndio Mungu ametuleta hapa leo. Upande moja ni deep state, team deep state, and versus team Pentecost. Sasa mimi mnaona kama deep state inaanza kushinda Pentecost. Si wao wameenda kulauji mambo yao huko kwa deep state. Na sisi tumekuja wapi? Yaani hata please, hata yule mtu wa juu zaidi. Kuna vile mtu ya deep state anaweza kushinda mtu ya Pentecost. Kwa hivyo yule leo alikuzungumzia ukatuita hapa. Hiyo ndio kielelezo ya hii mambo vile itaenda. Sitaki kuongea kuzidi hapo, lakini hapa makamu wa rais hapa niko nyumbani. Kuna wengine wanasema sikusoma. Hapa kuna shule inaitwa Kabete University. Wewe ukikuwa huko kwa science, mimi niko hapa nasomea mambo ya pesa. And you know this 1 kilometer, hapa ni nyumbani. Tuko na shule, babangu alienda shule inaitwa Jean School. Sasa hivi tunaita Kenya School of Government. Mimi nikaenda hiyo Kabete ya pesa.